kazi yetu. Nataka kukupatia food. Nampatia cabbage. Baba yetu. Ndiyo mbuzi. Ndiyo jiko. Ni kama ana sense. Ami nimulike na hii. Ni video na chukua. Atakula? Sijui. Anakula kwa usiku? Mbuzi anakula kwa usiku? Si ana. Anatanga kwenye mefule ya. Mbuzi? Ni kucheu ama ni kucheu? Ulikuwa naika anasa unamwe? Uyu. Omeno wazugu mei? Adoyo kinya nirei? No, dhamire. Ni adhame ama ni adhabe? This is you. Ni adhabe. No, dhamire. No, dhamire. Hiyo ni inatosha, sindio? Lada. Sawa. Sichito. Kunafeleka api cabbage. Ata tukieka hapa haita kula. Siongezae tu just in case. Unajua usiku iko na 12 hours. Do you know that? Hizo 12 hours. Akikula kalifuka moja 1 hour. Kweta guatea liye, kweta ke. Wewe tu moja wa wiko yo. Ubiambo ukule. This is your last supper. Haki. Tunasikia vibaya kukukula lakini tutakukula. Nitagulia kadogo waje. Aka kadogo pika kilo 12. Kila mtu kilo moja moja. Tuna expect watu 12. Mubiyo hai. Yata hini too much. Yeah? Ushana watu wakiexecutiwa. Wakiexecutiwa. Wanuluzonga kanya wanataka kukula alafu wanasema mbinini. So. Wala kufa juu ya you are celebrating you. Najua mimi vila nilikuzaa sikupikiwa hiyo soup. So mina imagine kama diyo nimezaa, napikiwa. Hiyo inatosha. Hii, tutaikula.